Na mbile shoka basi mtazamaji unafahamu kwamba ni taarifa ambazo zinaendelea kusagaa zaidi, taarifa zake Kalonzo Msioka ambaye ameweza tena kurejoin ama kujiunga tena pamoja na vuguvugu la Azimio la Umoja. Karibu Henity Azimio kituo nambari 1 ambacho kinaendelea kukupa taarifa sekunde baada ya sekunde kwa masaa 28 chini ya 7, na taarifa za hivi punde ni taarifa kumuhusu kinara wa Wiper Kalonzo Msioka ambaye amekuwa kizungumziwa kwa takriban hii wiki ambayo imepita, na wengi wakiwa nadhani kwamba huenda tarudi Azimio ama hatarudi, lakini sasa ni dhahiri shahiri kwamba ameweza kuweka wazi na kuweka paruanja na kusema kwamba yuko na amerejea katika Azimio la Umoja, na ameweza kukubali ule wadhifa ambao amepewa kama chief minister katika nini aliyopatiwa pamoja na kinara wa ODM, ikiwa wataungo wataweza kutengeneza serikali tarehe 9 Agosti ambapo taifa la Kenya litakuwa linafanya uchaguzi. Wa aidha ameweza kumpongeza Martha Karua kwa kumpa nafasi ama kwa kuweza kufanya kazi naye kwa mara nyingi sana. Utafahamu kwamba muungano wa One Kenya Alliance ambayo ni OKA alikuwa pale Martha Karua, Kalonzo Msioka, Gideon Moyo, kina Jirongo, wote sasa wamepatana tena katika vuguvugu la Azimio la Umoja, na hilo ni mojepo kati ya jambo ambalo ameweza kuzungumzia. Na labda ni kufahamisha kwamba sasa hivi kikosi kizima cha Azimio la Umoja chini ya uongozi wake kinara wa ODM kitakuwa kinaelekeza kampeni hadi eneo la Vision Ground katika eneo la Mukuru kwa Njenga ambayo inapatikana katika kaunti ya Nairobi. Hivyo basi ni taarifa ambazo taifa la Kenya linaendelea kufuatilia ndani zaidi. Unafahamu kwamba Kalonzo Msioka ushawizi wake si wa Ukambani pekee, ngawaje anatokea pande Ukambani, ushawishi wake uko wa kitaifa. Unafahamu kwamba amekuja kujipa nafasi mzuri kama makamu wa rais ama ukipenda vice president. Ameweza kufanya kazi ya serikali kwa miaka mingi na kuweza kujulikana kuweza kuwania urais na baadhi ya mambo mengi ya zaidi. Hivyo basi sasa Wakenya wanatarajia kuja kuona ni kivipi ama ni vipi atakuwa anaendelea, na ameweza kudhibitisha na kukubali kwamba atakuwa na kuwa active ama atakuwa anachangamka katika kampeni za Azimio la Umoja. Ikianzia siku hii ya leo utafahamu kwamba ni mazungumzo ambayo yamekuwa tangu asubuhi pale na yameweza kuzaa matunda, na pia ameweza kufuatwa pale na aliyemteua kama mgombea mwenza Sunkoli. And of course na kusema kwamba popote pale atakapokuwa basi kakae Sunkoli atakuwa, na hivyo ni dhahiri shahiri kwamba ameweza kudrop ama ameweza kustep down na kuwa presidential ama presidential bid ambaye alikuwa ametangaza hapo majuzi kuja kusimama na tikiti ya Wiper kama rais. Hivyo basi ndio taarifa za hivi punde, hiki ni kituo nambari 1 TNG. Ningependa zaidi kujua kutoka kwako mwana TNG, ngawaji ulikuwa unatarajia ili lilikuwa dhahiri kuja kuonekana angerejea, lakini je, kurudi kwake kutasaidia ama kutafanya kivipi? Of course lazima kusaidie, unafahamu kwamba siasa ni kuscore. Kutoka kwetu TNG tunawatakia kila laheri na kuliombea taifa la Kenya amani wakati huu ambapo tunaelekea katika uchaguzi mkuu. Straight out kutoka jijini Nairobi, jina langu wananiita kwa bahati nzuri Omache, na amindo tajiri wa habari. Tupatane kwenye video ijayo, nitakuwa narejea, tafadhali subscribe.